up? Welcome back to my YouTube channel. My name is Abidi. Welcome back to my YouTube channel. So guys, my people, wenye wananijua, hii channel siku hizi imekuwa channel ya stima. So mahali niko hapa hivi mnacheki niko mahali juu. So hapa kuna ka maintenance nimeka mkufanya. Mkicheki unacheki waya hizi taka niziweke ina maana way, yani niziweke kwa mpango. Unaona mwenye alikuja akafanya hii wiring, alikuja akaachanisha hivyo. Sasa kuna shock, stima inaleta shida, yani inametameta kama kwa club na ifai hivyo. So maintain acha niwaonyeshe venye iko. Unaona? So guys, stay tuned, nitengeneze niwaonyeshe kazi yangu. So pia hapa mkicheki hapa, yote tutaiweka ina maana way. You see? Kazi ndo hiyo, tufanye kazi, tuache maandamano, au sio? Stay tuned muone venye nitakuwa nimefanya. Mkiona tumetoanisha hizo madhigidhaga, bado tunaendelea. So nataka kuarrange waya kuja vizuri hapa, alafu hapa niweke tracking ni hii. So nataka ni arrange vizuri, niweke vizuri. Ukiangalia hapa earth imeweka waya neutral. Hii ni earth, hii ni neutral, hii ni live. So jamaa mwenye alishikanisha hapa haeleweki. So guys, wacha nipange hii, tutaendelea na video. Pale nimetoanisha, nimekata waya zote. Ukiona nimezikatakata, niziarrange tena. So guys, mkicheki hiyo kazi venye iko kuna mpango. Si kama mara ya kwanza venye nilionyesha. Nishaweka joint box, nimeweka vizuri, nimepanga. Sasa ni kumalizia connect moto iwake. Okay.
tunaifanyanga proper. So hapa kuna kazi iko polite.